affordable housing project. The head of state noted that previous admission letters issued to students indicated a higher amount of the cost of the courses offered, which were not affordable to majority of the parents. The president, however, assured parents that the government will offer loans and scholarship for students who cannot afford fees for higher learning. Because they were talking about the cost of the courses. We want letters to be released. Those that were released earlier to be withdrawn and proper letters issued as to the amount of money the parent is supposed to pay and not the cost of the course. We want to make sure that every child in Kenya has access to education. And I want to assure parents that we will make sure that no child in Kenya remains out of higher education because of the ability of their parent. We will make sure every child has an opportunity to acquire higher education knowledge in our universities and in our TVETs. Tumeelewana jamani? Kama kuna jamii ambaye inastahili kuunga mkono hii program ya affordable housing ni watu ya Kisii na Nyamira, kwa sababu mashamba yenu ni kidogo. So nyinyi mkuje muishi hapa kwa orofa, orofa ya saba, ya nane, muteremuke muende kwa mashamba, jioni murudi kwa orofa. Siko namna hiyo. Ukiangalia hii housing, hatuna bridge kutoka hii mpaka side nyingine. Wanazunguka huko karibu na Nyabisongororo. Naomba tafadhali utuwekee bridge hapa kwa ngambo ile. Sisi ni jamii moja. Leo kwa mara ya pili tumekuja kumezea mate yale ambayo wana Bomachoge Chache wamepata. Sisi tunaamini kwamba ndugu yako akipata na wewe umefanya nini? Na wale ndugu zetu ambao tumekupea kutoka chama cha ODM. Wale ambao kuna wasiwasi, sisi kama ODM hatujaweka mkataba wote na serikali ya Kenya Kwanza. Lakini tumekubaliana kwamba Mheshimiwa Rais lazima aongoze hii inji ndipo zizame. Najua juzi karibu tuanguke zote. Lakini kwa sababu amehakisha kwamba serikali ameiweka pamoja, ndipo akachukua ya Kinambadi, Joe, Oparanya,